السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسكولو فاني رانا سليمانا فيبيني أجي أرتف سوري إيايا يميا نانتارو يعني السانتورا هرما سورة المائدة نري تفضلي رنفلشي كشوكة ريكومنت ما جعل الله لو كفاني كتو أمري من بخيراتي amba atoa ntini tulongwa jeje beja bala la langamia arwa min bahirati amba beja bali la nyombe wala saibati wala linlanga mlantini unu mbuzi wala wasilati wala bali la la barbari wala hamin wala langamia walakin alladhina kafaru makufari yaftaruna ala allahi alkadhiba zoasiris bankiri pana malakun mun kesi zakadini zakodi zakwenda nanti tukusina tadrua beja la mujidallo habi tongo ile tini walakin alladhina kafaru yali makufari do afanye amri ile enjeli karaka jasome qur'an ra tona tambele tongo jema da kufanye sheriani. Naam, baada ya kumadara mkia Suleiman Aveben na mneko de atafsuri aya Qur'ani yo riele wa hukamba Suleiman Aveben anyesa mabaki ya manne ya mabeja beja la nyombe, beja la mbuzi, beja la gonzi, beja la ngamia. Itafsiriyo kama de Suleiman Aveben e tafsiri wavu ye tafsiri ya fo ye tafsiri ya fo atukufu ya aya Qur'ani yo kama de Suleiman Aveben e tafsiri wavu ye tafsiri ya fo ye tafsiri ya kweli nidi namne kama de ababa nisewa wanata mudana rangwamba Suleiman Aveben rangwamba bahira lubeja la nyombe saiba lubeja la lambuzi wasila lubeja la gonzi naihami lubeja la ngamia ye tafsiri ya fo ye tafsiri ya fo watukufu bevani kusipada dupavu mabeja ni komando ya kusudobani ni mabeja jeshi wavu idifo reji haruma sherehe de tushundori yelewe il faut ndi haruma sherehi rangali iz tafsiri za makalma de tojwa bahira yongamia bahira yongamia ikomba idaya mimba sano bahira yongamia ngamia mpumama ikomba ni idaya mimba sano wakati kwamba mimba ya tano ile vale ule mwana wa ule mwana mtumshe yani ngamia mtamba dia jadola vale jeza ngamia mtumshe arna mimba ya tano ile vale wakati huo wakoi pasua ilikio wailishi amba jende leza yetu alafu wakati huo wakujiharamiza huila ango au wakuharamiza huila wafumama kawa pasa wala ingamia ye nyama kawa kuipanda na kuilisha yani kuilisha ndeza yo kawa kuipanda kawa kui kawa kuihamalizia layo kuilisha bene kama mfano hadi simba ingamia ile mimba ya tano ya hee ijeza ya mwana mtume wakatuo wakojwa wati wa mtinzi wa wali watu baba na watu mama hidi rungolomba bahira yongamia ikomba ijeza ya mimba sano harne mimba ya tano ile vale ule mwana mtumushe na jadzola vale wakatuo yana terende hanba mwana mtumshe la jazola vale okuidu kwa ilikiwa kwa ipasu ilikiwa yani hiyo alama dweti yao weli shende zayo kwa kwa hama ilizia wala kwa kwa ipashia
na baboneka wetinzi mama akubalizwa masile nyama bene kafana disimba ngamere mwana watano ajarunda bolo mwana mtu baba okuje kirbani wahitinza kwa baba wale watu mama wale kisna tabu yidi rongolomba bahira doko Allah subhanahu ma jala Allah min bahiratin Allah kajalia bahira ina mneha wala saibatin wala saiba saiba yentini sijata na hapo saiba saiba hiyo ya kujue kirimba ngamia ya kujue kirimba ng'ombe ya kujue kirimba mbuzi ama mbuzi kalteje mbuzi kamba wako au mbuzi au ngamia au ng'ombe iko mbano kuilisha tu ijendeleza kwa kui hameldia kwa kui pashia okujalia meyo ya masana mwe ama hone kama nandi si vijam jeni vale mjenu lo kujo wa mhamiel dia wa mba ano zamanu jahiliya wakani hada yu halu mba ya kujwe kilma manada mathala neka arnen ala wa msafara aja au neka mfanadi si mba aparan honge mtukia akujwa arnen arenge mbuzi yae au ngamia yae arnen eilishi tu mba amba yo eilishi beja tu kwa wala yidi ya rongo la vanimba saiba yani yo shoki nimba ngamia au ngombe au mbuzi iko mba uelishi za utumba yani uelishi tu mbaka wasta wepashia hulawana ni zaada zao yani wakana fungo mba zahi wapara ni kamta la msafara kwa mjivya au ni kamfa mwadis mba ahwano shonga ulo adisbe akujwa alishi ngombe au mbuzi au ngamia eilishi tumba ini yama sana mwe ulo adisbe kakwe pashia, kakwe hamadzia layo kwe unekafuja mjeni, mathalani mjenule da kujwa arenene wa hamadzia wamba alino wafiri rongolo wamba saiba wasila iyo mbuzi wasila iyo mbuzi iko mba idzaya mimba saba mbuzi kwa mba ni idzaya mimba saba neka imimba ya saba ile vale jere ndi ambwa ule mwana mtu baba da zola vale haruna imbuzi ile au mwana mtu mama da zola haruna imbuzi ile vale wako kuronga ma imbuzi ni iwasili eni iwasili vane kwa mande revata hawa wako toka wako itinza na wabu ya kukamba neka wampi kwa manda to para manufa ya imbuzi yo ya kukamba wako baba lesi wa mama na neka imbuzi ile jere ndi ambaifu ke imbuzi ile ndi ambaifu wa baba na mama wako tanga nsidha wali nyama ya imbuzi wali nyama tupie ndi rongo lomba wasila hiyo imbuzi kwa mali zaya mimba saba ni mimba ya saba ile vale jere ndi hapamba amba ule zaya mimba ule mtu baba au mtu mama yani mbuzi kwamba ni akozaya mbili mbili yani mbuzi kwamba ni izaya wanaweli kila izaya sija wanaweli tu ta mara saba wakati huo mara saba ile vale ni kije za mwana mtu baba au mwana mtu mama kwa kuronda kuronga ini iwasili bwana kama nde iwajoti yoni kwa zao yani wasuli wakati bahano kwa zimi kwa zao wavua kuhurenda kwa kuhilisha makakwe itinza kakwe ifanya nungu tuko yonzi be nekawa jawa itinzi au dialayo walewa tisibe wafumamadu wa rusula mba watujua wa watubabadu wa rusula mba watujua wanwelidia au wali nyama neke itinzo be mfumamaka tujua ala be neke mbuzile jeni ndemba ifu watu baba na mama kuranda jumli siha wali nyama na tujua pete mba wakati wa zamani ya jahiliya bana bana zini zamani ya jahiliya jahiliya de zungulo bana yanda sata uslam kakaja tujua mba zamani ya jahiliya zini bani rasa shimpinda kashaka bali ziwa tujua pete mba baada Qur'ani za ngisi mba muharami ziwa ulimata alaikum ulimaita muharami ziwa shimpinda Tunku wakatuni banda sata ishimpenda kashaka balizo. Tunku neka ifu
jumul siyan baba na mama oil senda haruma iham iko media hiswa hami yontini hami lo konzo imani kama konzo la ngamia au konzo la nyombe konzo yani ngamia baba au nganya mama yo konzo komba yani lihe ya nyombe ne zahimera zahizaya be yirinde namna kwamba konzole lihe ya nyombe atayani vuzola mimba kumi yani vuzola mimba kumi kulawana na ile konzole konzole lihe ya nyombe kulawa tisbe tenye mbele jeza au jale ya nyombe tena tenye mbele jeza ya nyombe tena tenye mbele jeza imani kwamba konzole ya nyombe au konzole ngamia kati kwa mande la haya nyembe zene leza ata mimba kumi. Mimba kumi. Bani ili konzole. Kwa kurungu amba ili konzolini. Hafu watana konzole kudewa ni konzole ngamia. Mana warabu ngamia ikafaku di shinyama principal shao yani. Wakatu wa kurungu amba ineka ili konzole li haya nyembe neza heza ata nyembe kumi. Wa kurungu amba konzolini li rendeni. Li zivilia imengu yahe na hupashia donko waka kwe pashia tena wakuelisha ndedza yo wakuelisha mbili ya masanamwe wala kakui pashia kakufanya nungutu kwe yote ili nungu namba hami ilo konzo komba vujwala mimba kumi hula wane ni likonzo lo vujwala mimba kumi hula wane ni likonzo lo wakuelisha ndedza yo ya masanamwe ولا تسبه كل شيء عندك زي يا مثلا ما هو كوي باشي كوفني أنا قلت كويس الله سبحانه وتعالى هرم أياني أسرن قام الله سبحانه وتعالى كجالية إباهيرة كجالية إباهيرة ولا كجالية سائبة ولا كجالية وصيلة ولا كجالية حال زينك التزام بيجا هلا فما بيجا يعني كمان يرن قل هرم يكون أنفني سدي سوا سوا نما بيجا يشكمه كمان دي أكو كمر ana mabeje akoka komori yema beje kombane kayaka nezna nezimiko zinikomande zandovani yani kayaka nezimiko zinikomande zilevani alafu mabeje ya shukomori yani kwa difference baina ya mabeje yani vanne mabeje ya shukomori yani wala kesi kama soma na mabeje ya shukomori yu haki mabeje kombane ya koka komori sio ngambe haki ama hu mabeje ya komori kayaka vinga dezimiko zinivani haleni zikomande izlevan donko wawene ko jof strong ufrongo amba mabeja yani rongo lavan de sasa na mabeja shikomori wapo hiyo foot direct ile ifanya ngaja is details huko mane na zanga sida wao hami lo konzo bits konzo tu hal konzo komba yani vuzi wala mimba 10 fulani na konzo lo bits bo kulli shahu wa kulli sha ambalo la masala mka ko tunza ka kulfa ngano kutuko yote wakati mwingine kawa jeni waja wakujo watinzi wava wajeni welo donku ulawane tafsiri yu kamande Suleiman na Beben e tafsiri wavo yes tafsiri ya kuna alafu mabeja yako kakomori yako kamba yako kamba yani mbuzi za kulishwa ulawana na ziziara ulawa disbe na kumori kabasima sana mwebe donku ziziara wakujo walishi mbuzi mbazo za ziziara zise generali ya tu wala desbe kabasi mtu lazima na ndasi ke mba asizitinza awazi para na fuya ngo tuko yon baba tumtu mama wala desbe bima beja ya shintini yani ya shujahilia ya sharabu yani se difera mki ya feti na mneko mende na rongo wako bahirwa yonga mieko mbani zaya mimba sano harna ya mimba atano yivali mwana mtu mshida ajadzola pale wavu wako luku elikio wako mpasu elikio wamulishi neka ajadza babu ka diana ka tuwa la newa ka tuwa ashiwa wala disbe bene ka ujawa jendo ko jo hami waldia o vola wano ile ngolo mba bahira ni tongo nziro swafi ni tongo nziro swafi mba kakula kalima babu lazimu ulide tene tongo zo kumeleza ngo la babu donc makalima yo yo manne yo c'est difficile kabisa mamtu ashinde askezi mana dibana mba wami harne ayeni
na kunda ba Suleiman na veben ai tafsir na ngene ba su tafsir adu tafsir je est ka tshinda tafsir makasna shere tena a ja tafsir direct a ja dum par me ngel na kuyeri dia mai embe ayeni ni ayanzi ro kashin tafsir tu amba kasna shere saiba iyo jokin ba ngamia au ngombe au mbuzi iko mbani yo okweli shatu jule warabu kwa mbani za hata zao okukana zo ya kujo kini wabatungu ya hijiri tukia mtu au mtala hama msafara au hongi tukia mtu tahe wano shonga akujo alishi mbuzi yae au ingami yae au nyombe ulo disbe akweli sherindi ya morda ibahi wa hali amba kesini walizia layo wala kespashwa ulo disbe nekavu jawa jendo ya kujo kini mbani wa rinde wa hamil dia waiva wasila hiyo mbuzi wasila hiyo mbuzi ilifeti mbuzi na hulu wasila Suleiman Vebena rwamba wasila hiyo logonzi Suleiman Vebena rwamba wasila logonzi halafu ibahiro ile ngomba hiyo ngamia bahiro hiyo ngamia ya zami mba sano Suleiman Vebena rwamba bahiro hiyo ngombe elo wasila ile ngoma mbuzi ya dami mba saba mbuzi ya dami mba saba katula mba balesi dawa na wili wasila yo mbuzi ya dami mba saba ama harne tafsiri ya Suleiman Vebena arungamba wasila logonzi harne tafsiri ya hii hami logonzo ikamani vizola mimba 10 harlana ni konzolo Suleiman Vebena rongwamba iyo ngamia sipasi pia udetai yani Suleiman Vebena ka sipasi pia udetai mbabale nyombe konzo au mtsamba na ilu hayatu yake udetai ilu hayatu tulu hayashu ya udetai mbabale na rongwamba nyombe mtatu shinda jema iyo nyombe baba au nyombe mpumama anu katuwa mangamia mkashinjua mangamia baba au nyombe mpumama ama huu harma ilu haya sharabu bahira yungamia mpumama ikumbani zami mbansano saiba yode yungamia ikumbani au mbuzi au nyombe ikumbani ilishwa zaitu saiba halafu saiba waya tafsiri mbeye mbuzi kamusuna mbeye diferasu wa nyawe wasila iyo mbuzi ya zami mbasada waya atafsiri mbeye logonzi hami logonzo angamia au konzo la ngombe iko mbani lizaya au uparo hana kula nalo mimba kumi ile ngomba hami wetu Suleiman Vebena ngomba hiyo ngamia sipas pia udetail donku la convenu liane kumanyese zenu watukufu amba Suleiman Vebena unu astafsiri Qur'ani bi ghairi alim sipas pia alim si pas bien elim donc yo hat par kabisa yo hat par kabisa tukufu simrengen wakati mengi be na kumanyesa ni de hatari liyo harna mtu ni kama darongo Suleiman Vebena ni vwa hongo nyengi kwa maana azitafsiri hena mnen hal be kula wanne ayi le bale ti kusu dia tu nje manyesa den ba mangali na mne komande atafsiri bale melis de tafsiri ya kweli de tafsiri ya tambo na mele kama darongo hal mar beja la na nyambe beja la lambuzi beja la la gonzi beja la ngamia de namna hiyo tafsiri yako ile ile kama ndina wale zani vale zile ngamia iko mbayani za koka namiko ula wana na namna iko mbayani ya zaya ula disbe bahira muda na ngamia mba ne ka ngamia za mimba sano ula disbe wako ilisha ba ne ka mimba tani ile rende ambayo mnamama ku paswel kielewa omdishi kasuni waljalahe katopashwa wala mwabe hali nareza ni zunga za sajawale kasuna wakati wa hurepet wajazakum Allah khaira wabarakallahu fikum wa shukuru.